Natangaza kwamba kazi ya shetani kwa maisha yao imefika mwisho na imeshindwa. Roho ya mauti na kifo lazima imeshindwa. Na Roho Mtakatifu Mungu Baba, unatawala nyumba hii, unatawala ndoa hii, unatawala jamii hii, unawabariki, unawainua, unawatenda mema. Natangaza urejesho katika maisha yao. Chochote shetani aliiba, natangaza kurejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, neema yako ikawatawale. Nguvu za mapepo, nguvu za majini, chao na uganga, Yesu ondoa. Jehova, ukiinuka hapo uliko na ushindi kwa jina la Yesu. Bwana akubariki. Amen. Bwana akubariki sana.